Asanteni sana, jina langu ni Polycarp Igathe Kamau na ninasimama na chama Jubilee Azimio la Umoja kama gavana, mtanipa kura. Haya, asante. Niwaeleze ndio msisahau na munipe masikio mtege. Naja kufanya kazi tatu Nairobi. Ya kwanza ni kuboresha uchumi Nairobi, ndio vijana wapate kazi na kina mama mpate pesa muweze kufanya kazi. Na vijana na wahakikishia, nikiboresha uchumi nitaandika vijana 100 katika kila ward. Vijana mko tayari twende kazi county? Haya, la pili nitaboresha, nitaimarisha mazingira kwa mambo ya maji. Wacha niwaambie shida ya maji. Shida ya maji ni kwamba kuna weni, kuna problem ya weni katikati ya Kiambu na Nairobi. Na hizo weni zitaisha. Mimi nimepanga by December mtakunywa maji kutoka kwa mfereji kitoka shua. Mmekubali ya mamba? Na mambo ya takataka. Mimi msinione niko tu kwa lori. Nimeona hizi mitaro zote zimejaa sewage. Si zimejaa sewage? Wakapi hapo wako na kura? Hebu inua mkono kama uko na kura. Haya. Basi naongelesha wale watu nataka. Niwaeleze ndugu zangu, kaka zangu, wazazi wangu. Tarehe 9 August. Tarehe 9 nini? Ukiingia kwa debe, wewe ujue unajitengenezea laana ama unajiombea baraka. Ati unajitengenezea laana ama unajiombea baraka. Kuomba baraka ni kumpigia Raila Amolo Odinga. Hebu nione baraka. Kwa sababu Raila na Martha Karua ni watu waadilifu, waaminifu na watenda kazi. Wangapi watampigia Mwangi kura na huu ni baraka? Haya, haya. Wangapi watampigia Mrefu kura na huu ni baraka? Mnataka baraka, mnataka laana? Mnataka baraka ama mnataka laana? Na mkikutana na Wasapere, kwa sababu wao ndio wameshika huko, tunaona wana bado wanafikiria, mwambie Wasapere tutahesabiwa. Kuna Wasapere wazuri au Wasapere wabaya? Kura hiyo siku lazima musikize sana. Musilie baadaye museme hatukujua. Ati tuseme hatukujua? Wangapi wataleta baraka ya Igathe na Kaloki? Wangapi pia wataleta baraka ya Sifuna na Pasari? Waambie nikimalizia, taifa la Kenya ni taifa la amani. Tafadhali tupige kura kwa amani. Gavana wetu ni Igathe, kura zote kwa Igathe.